ni makini na mwambie yote. Hadalika mjo mwambia nuka ya haina fikira ya nyumeni. Nuka harumatabu. Haina fikira ya nyumeni. Nuka harumatabu. Ema anarilo harumatabu hili. Gabo chudane la gimom zina muendro. E kawo fanyo siasa yote tune handani. Hakenyu hazi. Amo weku tuambezo wanzao. Weku tufanyezo wanzao. Weku tuvaye namna wanzao. Yo handani yo haba education politik. Yo demande kao nga mtabiho au kamimi nga mina education politik. Nga mdunida jayi. Ema nani tabihao na mina heina mbuni amini. Na ukanga aminuka siyasa inuhazi. Haru hakizungu inu mission de service public. Yabo wekutu amezo anzao, wekutu rendezo anzao, wekutu vaizo anzao. Hakada wakada, yode ya mwao education politik. Lani mani wanie. Siyasa tibatani. Eya mili, ema anani tabi hao, na mino wanu wani aminio. Ukaya, siyasa, kuna mto ukawe na mru wa subuhi, mle razima wa subuhi, rishona wa dhuhuri ya mru wala umrabihe. Kuna mtu wa ukawe na mru wa dhuhuri ya mru wala ya rohe. Ela usiri umba ningo. Iyo haluha kizungu yo hamba culture politik. Mimi nabina culture politik ya ukaya manadamu ganzao ya wanie ya jinte ya hake. Ils ont des critères, ils ont des fumbles.
ils ont des énangres. Ils ont des élaquis, les inimaliaux. Éducation politique. Culture politique. Clivage politique. Alliance politique. Mais quand on a fait une alliance, on a fait une alliance. Gassi aussi comme Fumtsanu 2016. Et Cour constitutionnelle, ou à toi, c'est le résultat. Azali Asman, on nous a voté à 41%. Armasaf Kare, Zahé, et il est à Zachomor. Des natigas et tolo. Quand on a dit à la suivi, il soit dit. Ritimounou, Hoda, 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 on doit maman. Maman, tu as dit que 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 tu Haba Muhammad Ali Sadi. Nahume Dim Saidi, ni de Dumbrabia, no way, et madame Tunda de Batizi. Kadapana da Kazan Mazi. Mishimio was in the money, Takim Bore. Hare Gombrongo. Haba Kaya, Nuendo Melanta, Noman, Bata Miri Mamagua. Avec les gens qui ont été organisés, ils ont été organisés en opposition à la fin de la Casa. Et à la fin de la Casa, Nami Ahmed Wada Al-Mahmi. Ça m'a donc créé un ballon de campagne de campagne. Rile Mewa. Les voitures sont dit aux gens de la Tiga, Léo Van. N'arrivera ici à la Nouassouani et Hatiwa Kirasu, investiture. Il a formé le gouvernement. Rimikana Simua, Manzisita, Rangalia, et Baba Mouchoua, la Rango, tout Mingalia. Rito et Fadi. Il n'y a pas de cancer. Gamsiti Lau, Tabanam Kera, Renéde la Boumoué. N'a pas d'image, Lau. Renéde la Boumoué. Rimikana Fassi, et la ici, Hansa Kiras. Il n'y a pas de gouvernement. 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 Et quand on a vu la mobile, retourne à son article, on va jouer à la fin, on va voir, mais on va voir, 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 le 31 mai a formé pour le gouvernement. Bah, tu m'as dit, si on dit la wambani, ok, comme on m'a dit, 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 on m'a dit
sila halombe duka mado kodon tangam jore je muwa bende ridu wabo che ari hulu materi za similiar juzisa comment me dem soi. Et voilà ma planche à la machine, il m'a fait la pièce. Et maintenant, on a 6 milliards d'avoir un petit peu de ça. Nous avons une loi sur le marché public. Il y a un truc qui est dans la guerre, on a 6 milliards. Là, nous avons un appel d'offres. Azalika de Pané appelle d'offres. Karijuhara indara fanya meeting
Voilà la continue à Mingaria. Je me dis, mais la déclaration, je suis en train de Ah, la question, on fait un meeting. Hein? Je muhimu ilinje mnamwe decision lo kaini gaba rene la mio kaya parti sita de za kubaliwa na desambu parti sita har ma parti mengu miranda na mfukale bo mame dau awe de ripara ge ministre de interior bala kasi na war mo position ze partisan registre ou bo misai O ministro do interior vai registrar 67 partes. Olha, por cita de 12 a este. Ah, cita. Eu tenho uma rara de burro. Quando eu vou lá, filha, nessa minha posição, retei o colo. Na hora de ter a tribu, renderá o nera em si. E de renderá o rachi de seu caia, lá no, a no aqui zungo, na hora de conhecer Gawa existansi. Gawa kubaliwa, gawa uyeshi. Haukaya enge anise ya kawananeo banguzwaran ya Mandela. Enge kawlibere konesewa. Awa banguzwaran kwa dedo uro. Enge from democratic ikansi kamego ni mwonu. Raune sotumune mamesane. Nene mani na heza na zitsonga duwe. Eza jiri ya komori.
kazi mbeti salama mbengeze kirazi mzite jiani garadora regale foto riwasuli gamzamo bati tabiha na zali haziono hazingare muwangu mwameda nishwadi habe imama kwa mze beya atenda atende wanwani shoteha miti haroteha Azaliani kaushi ya kati mwani mwani maha. Nane mafotografu kwa wala. Hawadani kuchu mtea samba. Engeti kandami. Mesho lupozida. Ndazo jebe nsala watala. Hamka kuna uregete mdo kampanya hangu. Wamba atahonda chimambi ya zani. Kuna uregete mdo kampanya hangu. Unumbro milia. Sintoka wano awo pasenja la horejo. Toka ladmani mwami. Engeti kamwame dali swalinga mzama wano. Ndadore jaybeti salama tena. Sijwe na mioni mtowa. Shaka ni jomina rau. Wanuwa tse hele foto lile ngwa baile foto la heano. Ne la gazete ito onrompia wala la kwa tse hao. Mimi tsi huzunia. Bayoro hawa la mote angwe. Ilani le 17 janvier. Ngamjohe na mangali ya jandabe salama. Le 17 janvier. A raïs azali hamba moudor la hiki le 18 février. Et rohangi na mbaka zilanda. Kanauri la hiki. Bah hiki chokaza meeting. Mwezi wa février. Lale meeting ya handani. Ikao waduna wa wazaman wanti pia. Waja harme meeting iyo ya kafwa ya jefam. Ok si mwevi. Si satira mbuwa. Ya ukaba nena ruweza mba wekoni. Ngutwa miro. Tifanya mitingi. Mahito kama mfereje wafuha. Ono ala pia mtolesha amuwa. Wesa wenda razali. Wesa wenda razali. Wesa ilano 17 Februari 2017. Awesi mwe itimu. Nyezi mwani. Keta ufiki neka uthabiti. Abono bahani na mambia ukaya. Karabuti lori risiza. Bengi manunji ya homo tuamba ukaya. Gawe na teni dekomba. Ete ni dekomba uka rjeona. Rijo kari wano. Kadundra ruka rjeona. Chanto lege ya mwisho. Yetiji ilo ni separatism. Mani na mlema na mamba. Haina shahuri takia yaba. Hutoka wimbenya. Basi, gawo mrube salama jana mbukabu wada. E una horudi, samba, mimi, gamu amini imanu shafu. Na hea mbukaya manada mkana ula reliki mtsuli ya hati. Na kahanabe ni mtsulu siku miezi mbukia mnazi. Izudomu, usiku. Yapa na manada ya utiyero. Koso ni mwe mbaya mdata. Pudina jayikoni. Bale nafanya mitingi na amiche. Tumabu kwa onama wala pia. Waja mwe mitingi. Tipanya mtu bazile razili. Amurali. Tibwe mzia. Wende wa mingaria. Aza nongonga zendoze ya angahala. Tambio anama ukakamishia. Ima na mtoka nina ikiliru, doktori ikiliru. Haja hala wa, haa haya. Bale ima notabruwe miso anayi. Kwa kililu kajarungo anayi, amfaba na mtapala. Kajarungo wa. Hanafuke wala nyiwa nwazima. Kamjawani ya raisi. Mwamwambi ukazi wa kazi nendo. Raisi kagulawo. Si wambio kaya he, ya mjo wakubali, ni juhani vete ni dekomba na armu, no misi militeni. Na mjuhe, rifanye mitingi, rambie maulamani, ya ukini maulamani wakabani. Na tuamba wawora waona, karna honda huli, bamisi hula mbele, tani sasia sojo hini, tuonoshe ama ada. Haka wana nwa wana hae. Na nena mbema ule mahali. Haina mbu ya ranti ho. Leonge woi, leonge wola, leonge wo.
cliché. Mais on dit, on a. Je suis un homme qui a été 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 un homme Gaguri wa rambuwa wa nro. Au katibe nuhamirengweni. Ranziti kana duza. Rira me manotablu ke manotablu akabanu. Ekamja mjini. We honga ukaya. Ekamu wanzo njizi. Udewa ni mzee fulani. Ekamu wanzo mbeo. Upata mbu harumai karamu. Udewa ni mzee fulani. Ekamu wanzo chama. Udewa ni mzee fulani. E manotablu akabanu. Tipia na mwaka na mwamala. Na haka ni sarafa. Haka mbani ya gari. Haka mfanya taksi. Na mwaka toke za kakadotabu. Oke ya kakadotabu mbabari. Ni sarafa haka mfanya taksi mani. Ye mbalale gari. E manotablu na waona na mwaka na mwamala. Na rijuwe na nerawa vie. Et la mouille à sa hébari à la tchaïtwa, y a le gamana à Mbahare, balance de Jamu Kalakiri. Y'a la culture politique en Amérique Sanoanda. Y'a le man en Tabiao. Namjouhe, Bagasina Zéalaba. Et Manatabu Rawana, quoi de sa morène et Lusiku, au Kenum Rakana Mamala, la Wakaulima. Tanata Tibi Kamfano. Wambruze au Hatu. Uparomza sharifuwa mwingi. Wale mwenye fati hayembeni. Baheka utiruani mama. Mwanzo tumpishie. Mwanzo zikame. Wenda wamuza sharifu. Pumze. Titiruani mana mala abushini. Amuza ni mjeni mpishie. Na waka jaka anu atona. Hatona hepa jaka mdunga. Na wea dhuri mwiswani jama. Na wei mfumumbeni. Na wei mwana msumumbeni ya vanai. Chalfamu ni yae mwenele ya haa ujone la sisi. Wa umanotablu na waona. Sambiwe wana ama. Karjele wana. Senza ngumbeni madutu. Nende nafanya mitini. Ya bili. Ikao tita hosiku na adoke dunia kwa jua uja. Hauka tita hemfu mbili. Mungu ni uyajula dehoni. Bah, il faut que tu le remettes à dire si à Mourniou. Si convoqué aux gendarmes. Roumou note, Koutina Drofan et Mitchell Mau. Ça va être un bon jour. Gam Joy Fan. Garonne, qu'on a dit ça. Et on a dit, Koutina Rouzé. Ça va basse, ou quoi, à toi, ou quoi. Dis-le, je suis un jour de fin. Gamou, ici, on va aller au Katioula. Vaja telefoni yo presidansi. Vala raisi. Hakamula ni majaji yo fundi mukhniu. Habari. Hakumanuwa za katrari. Noini ya jaone wanu. Wasakade miti ni yangu itifanyiwa. Doko aswazi semo malina. Shamu ishiyo wala mzima. Wabokara. Haka jani kwelera. Shamu kimia jembeli. Wangu tijibuwa la samba na mbezo mjibu. Wati shonu makaa. Nga mjofanyi miti imagu. Istomeza za nike jaja. Ya manjia. Bisha lwari mfumbi. Amtisha fijo hula. Wadani kuna fanya meeting. Wadani kuna fanya meeting. Sambaye kanje fanya ofa yenarenga. Noto ilo angu zangu. Babu wafamdo fashwa hindeka tulilo wati. Hohonda. Andoswale ya dhuhuri. Chone majeshi wacha. Waje wata. Wanserikle. Wanesa liyaka. Wanike requisition. Wuhanza requisition. Kaya prefea interdize, abongeri pulor de luzi. Katula tabale chengwe la wahila haja, bishuko abotido kawa bare zenta, iliva sije mungu, tamba uwa yuwa kawa loka nargo handuza angu, nilira fanyi miching, yon ala mayavi. Tifanyi miching la michi. Rija!
asi armaze asizi. Asizi, iti asizi, asizi. Chomba kakamishia. Na mkera ni. Ba. Razili mbesha mazina tayamu. Hene kende ya renga. Hawkabe shwazina la mungu barakase chwaji. Habe shwazina la Abdulwahab. Habe shwazina la Wadan. Habe shwazina la Yusuf Said. Ilu ya renga lela Abdulwahab iba. Samba uwa na muka kamishi. Kamjuha. Na mitu zizi Hamza babani. Na mjuhe. Babani. O ule mengu, nga wotruwa ikaw kazina ule mbingu nizi sihe. Nga wotruwa ikaw kazina uwete wa asamble, izo nga jozire wongzi ali. Ay, emni wazo kayero na majeishi, Cote d'Ivoire, wahimi sala sanu watala, hondo mzima, mna mfumo wakamili. Izo kaze kukiri, majeishi wa bamba wa manifesteo. Emni wazo kayari wano Faransa, maavoka na majwiji, wasimzi ya nwoka manifest. Doku wanga mudruwa ika oo, lali mando wazirenge. Na mjuhari, pisa mziani. Kwa amba yewe wanobi. Tira mbuwa. Arraisha fanyaze asiziza hae, hene mna akahanza, na wamcho mna taliki. Nsuwa na mbulo nzuwani ya umali. Ya jambo kapa shavyo bure. Uwe wazuliko margojo ni kwa razi zina darudu ni suwa bure. Kwa nsipi ya wapa shiata za vyo zika chashu. Awa kamzama. Rija. Riwashini. Rija riwashini. Amaira falando mge fani wao. Usikunga sinabunjelio, ohanurdi uruhani. Lazima ndo fumua, ili mnabue. Rende bala, amtuishia, ama nganjora zihe letri. Letri hili. Angela limuwa ze parti, ribehe letro seni. Ya kangaduri na fumbari maze voti. Tikawisha Mustafa seje, sababu Mustafa. Pane ala hasara na wena mi. Hakaze mwana zao zara zimi nefza zo santuiti na mwono mnyezi mgu. Mimi na aminu kangu ni kaka unithabi. Ranzize mwana zao zimi nefza zo santuiti hata leo mahali kwa Mustafa Seche. Emi hotu kangizo. Gazi zingu kifi ya mezi sita yo ministra ya kwa guverno mantelimenti. Pane marodo anuari no hao. Kwa Mustafa. Wanda wala churu wala chona mataka. Mweshiu, haba mwanzole wa behele teru wajari yofungu. Warmele perandomu. Nsina kukamina hii. Na hawa elisamdo uweha. Hawa nsina uwezo wa kabu. Elisamdo uweha. Hawa naane zewote jomu nga wakam jomba na mwendawa. Wakatula baambi za hatu. Rijare lewana timpaka ni wafungu eliwe zina. Na runde tarti uze juma rido manifeste. Mwaje iya likubaliana. Garinjao mejini. Reswalize juma. Re manifeste hawa azaliari zi omahala pia. Basi. Eza alimelushia hili. Wamehazi na letu. Simambia Mustafa ukaya. Ngono ngarjuri siwa mna itimbi mani. Na mimi haina njuwao wa Mustafa Sechek. Tisho mwanawe. Okama hakari ya mahame ingo mninenga mimi na warma siyasa. Abu ikatika ulinenge nifanazi timizimu. Wanbile ta wakati. Rutokari wenga razezi zila pia. Eze. E manifestasyon. Mui juwawe hele 22 juan. Na ichende. Hale zingaro mwono Mustafa. Mwone zajizu. Timpaka nzile jengi. Basi tira nguwaba ala bale la funzo mwono. Na amenye wale kunguno. Rende ribakwa jandarmeri mina Mustafa na Razida. Hata
maruf wala wala lo gendarmerie. O shadow informant si rebo makama rebo prison. Chedega blalumina etsi wo ka bomusto etsi nga jo hiruma. Ra minga abinukali. Haina fikira za nyumani za tusibishia babo wanantu wo kwazi jushidia. Wozi kiburushia. Haina fikira za nyumani zidofa wengi na hiwa na wanzizi wao wozi kiburushia. Emana majara na unatumika ni vyoero. Chana mwanao, basenga watu ya mamba ujiza salizine duge za wana adamu. Rija ritoro, chipashia tali chifanyeni, dena lao Tanzania, e referendum unja kaiko. Basi wana jai! Okay referendum, si wambi okay analizie! Ritifanya boycott yondabo etsinu kaija kai ranzise kudeta zaji ramensinu yabo kabajaja education politique lane manachele zaza ngozina na rifanya tartibu gamma milioni risise wanadamu ribloke jansizi waji fashat senza namjoy zaji. Bah, il y a des étapes qui sont en train de se faire. Il y a des étapes qui sont en train de se faire. Ok, le référendum est à Haro. Le président Haïsala Lusa, le vice-président Awala. Garlida, le gouvernement. Il y a des étapes qui sont en train de se faire. Il y a 10 heures de se faire. Il y a des étapes qui sont en train de se faire. Wesela Hassan Hamad, gouverneur de Zidja. Wemini Baraka Setouani, gouverneur de Zaman. Laoui. Mohamed Ali Swani, vice-président. Nourdine Bourhani, vice-président. Moustapha Sechek. Ahmed Wada. Lapouza Ndouaïdia. Jafar Seyd Ahmed. Na Mohamed Bakar Dossar. Ridebatema siku ya lata, mimi tieleza ukaya, narifanye guvernoma paralel. Narifanye guvernoma paralel. Rimteneze Jafar Seyd Ahmed, rirumie legitimitano niyo. Hauka atuavote wasawa na Azali Asman. Yeye ujo kufanya guvernoma ya rukumena zangu. Sisi narifanya rushenda. Basi ya fikira ni yele hawanu. Ekari kumeni ya nokaya. Jafari ujo alitendea. Yeye ne ministri de affaires étrangères. Nari watowe mau. Mzimende yebe kibushini au Afrique du Sud. Na mwishie. Basi kumia mfanyu siasa. Ya mzima ya ministri ya affaires étrangères wa hatu rimbehe Tanzania au Addis Ababa. Osikwe gouvernement ya Azali jo hanonse wa otese ranonse ya hatu. Ya mfukare wa baki hakaba presidentu ngevonze ministri ya affaires étrangères ngevonze ya mfukare ya ndugu wa sisee simani riwaehea hakaba eskutu lihana de madina. Basi na mambioni wana amarulova. Madame Mambio, non, on a un zima de Tokyo. Et ma tête, si ma tête avait ça là, on est en monsieur le président, il faut dire que vous bon, il y a une expérience, il y a un cas de qui, là, on a un peu de marus. Ah, non, mais on a un cas de qui. Et puis, tu vas tourner le monde à Zali, mais aussi, si tu vois les gars. Amu watunja harumu mbabadamu. Ana rambeka sina ukiri. Baga mdigo ni marusa. Hodi unkana function. Chaka wa ya laru. Yodo kwa minu. Ami nifuka nga itoji. Ranzai ni Afrika niwe sabi. Hakata suka nwajao. Bahi kwa naula wa disabeba wa jemanu. Wajumbe la Jafari. Wabalene visa fere transgeru wa hae. Kwa njia banu. Pasuki zoku vorno mabibi. Kwa naula ransimu.
Et les Africains, quand on tombe là, on dit ça, Béba, ou à Djéba, ou à Djéba, il y a un dialogue, ou à Rétit Jafar, président, je déclare, la ministre des Affaires étrangères. Moi, je vois Béla Djéba, par contre, je suis content de faire la première chose. Quand j'ai bien me download, il me download, il roule à un zoo, c'est ça. Ben si, elle sera là, regarde, on en a un poni. Si chaque gouvernement de la Sénat m'a dit, ah, va les tirer à moi, va les gouvernements, ça, on sait, ouais, ça dit. Et ça, là, le gouvernement, non, mais ça, le gouvernement parallèle. Omkonti wa hezi zisi wa de autonomi dezi. E alama ya peu, do urenga salami ya mte prizo, hampangu wa upahanga, ila ni wale sawo, ya upendo mkono wa halani. Arraisi wa zari asmani haja haritia harma mkono ya bili, mkono ya mtia mshajaja ze kanuni, ne ze dasturi, za hande sadauna. Si ça a été Simone Sani, loi anticorruption abrogée, commission anticorruption abrogée, cour constitutionnelle dit au loi. N'a pas la cour constitutionnelle, mais il y a un cour, âgé. Cour constitutionnelle, voilà ici, il a un cas nommé. Et ma vice-présidente est nommé. Et ma gouverneur est nommé. Le roi pour suprême, il y a Simone nommé de la loi. Yon kodo ya mili ya jari kia yo. Bah yon kodo ya raru. Ya jari kia yo. Ya hezi nafasi za kibinadamu. Neze kinafasi za kijumuia. Nariga mfano. Mwana msahatu journalist. Faiza Sule. Harendo mrutiru. Kamubidi haziro, esto ni azai. Hede hata haziro, hamegari la matijenshi. Hame honyo ndarmeri. Ngareshele hao, ubeini, wa journalist. Hame mwabe, hopale, ne ministru del interior. Ubeini wa mshangama. Ngareshele hao, zaura, Abdala Hassani, Abdala Abwa. Juzi Abu Haria Said Abdalla. Wanamcho hapi zunani hendea wenda dumizi wa kahazi. Na hizo pia hendea kwa zanye hii ya ipanga. Ya kutoa zena fasi za kibinadamu. Haja hala ya mkondo. Ya utafiti na utafiti. Hatta na mkerami. Beli ya nerale jawabu, humedi msaidia. Azali hapa nasa tartibu. Ya utafiti haina tartibu ya mtipia. Ili ya sidi ni saze parti, hususwani de parti juwa. Ya tendelewa ni al-Rais Ahmed Abdallah Muhammad Sambi. Hamraya hampungu. Mbadi ilani jawabu, msaidie de adamilo tinami. Na manina maichiniezo msaidia hama. Kengeri nanti, karijadio kaba hami. Mtuamba lekali maalamba. Tana mtuena mwishie. Bahi ulamba ango, sabika jatu mwasiba bupaspor. Mbadi ilia, msaidie hajanizo le jawabu. Haukaya! Gam sabiki zambe Ar-Rais Azali mahamfuka ya kanti hakahuza ze passport abo katiwa kabaja kalwa sabi haja fanya ku miri gam sabiki mambien ya ukaya njaparo fanya azimina sabi
kanda heru wa kandai. Yale ndo hama inya mashapehu. Maskini mbaba. Ila pia, dawe ya nzoya sigini seze parti ya zirende ndakandaka. Bahe kodo ya tsanu. Hajari china kodo ya nini. Wakatika o, uwana wakomo ruwanchi pia. Hai, na wanu rahenda, garjua we madhabi ya hapa. Shabanu, manada wekama nzu ya timbili kiezi, ya ujua ufanya zitimbi, hatungu. Izone zafanyi wanzuani, ezitimbi zila zido urenga salami zimfunge. Izone zafanyiwa hata ideke baruani, na sidi, na sambi. Na wasaya wasaya, leo mwa uprizo, mwa jailia, sunhaji, na ministri de l'Education Nationale, ulio hawa hawa, Mahamudu, wajangu wa baba na nao, we rambaiza ajirizu wano. Na ukaula mpango wa hao. Ama kia mimi na muaminie kauli sabi. Gari timizi yogo watukufu. Ehe. Erifa ili komorga mdume hakandida, akumnove hakandida. Tede suwala. Basi ya kandungu, emana nabelelea. Gama zoni mambia ni ukaya. Hatuarinda aruzi milie masuwa yani. Wanama wa sabiki, wa zamba. Changi la nuwa rani mwonese nizu. Holione ze mkodo za isa za kansi. Kinyume ukana kodo ya akiba, gen ekonomiki. Jezenti pia. Azali asumani arraisi hajare raze gerizila na mwonesani. Zahe autonomie des îles, zahe suppression des institutions, zahe mandant de l'Akem Masoinani, il y a un moment la reine de l'Alide Mahamengo Mirabu, zahe et lutte contre les partis des libertés, zahe guerrier de Sanmir. Donc, Kera, Bahé Moutsiker Nyangu, Korea Dili. Haina mahanu baati lombodo ya kijini. Awe nchiyo na mtuo inedwa ndaka ndaka. Ine uto kambenezi ya makima kumuru. Chasisi. Tisabi kiti mambia. Ngari aminiwe mamusha. Na mimi wada aninatende parti. Ngami na uaminifukaya. Usiku mnyezi mungu ya nipanga, nani usiku wa joka hundrenga, ede mjua eche. Basi, karna henda makandida. Karna henda makandida wanama, eparti rifaidi, karna henda makandida. Ye parti rifaidi karna hina makandida. Hau kanya mwabioni. Ye ini wa Afrika ni waja. Basi, ye mfomo ntinga siko ni wa Muhammad Al-Fali. Tengwe jema. Ye ini wa Afrika ni waja ukauro hemfumbiri. Usikuwa maleo. Riwana na informanti wa jioni. Vanyo inyo afrikeni wajuru hamabu utasi. Shangwa nzo wa riwane. Haina mnalego mnogo. Mimi tamba ukaya. Ekabwa tukufuwa wene zao. Na mkela diwa Mustafa Sejeki. Ema mjilu aja mdunga manu. Yome mwa doktor. Na mshielu watu kufu. Na mkela diwa mjilu aja mdunga manu hatu. Rikena ntuda nzima. Rikena ntuda nzima. Et tu n'as eu, hein?
Nasiri tuhanza ze voti. Nasira nzoa ze voti. Ike yo nedeba ito ribali ya banu. Hatusiku arraisi Azali ya tusi konvoke. Ili nijue. Enamno menojo waenda yomu adoktobu. Bahine jaburani kiwa nantumli juwe. Zenungo wadani ya sababa nechoka maka kajanda nungo na msami. Ujuka kwa mwa. We. Yuti nishu ala yomu yeli habani. Njade ya. Mbro ungo tiyotu wafungo ni mazina. Hamzima hamzima. Samba ukaya, ekawa tukufuwe sawaroha, emabunjilo ya hatu wa maha, na aline Yesu ala nzima. Nasini tuhanda ze voti. Nasina nzoa ze voti. Rijue, enamna rijipangao, bahaya njibu. Hanaba ukaya, na mkela liige wadani habewa. Ewa, alhamdulillahi wa bilalamin. Lebu jilolisa. Ranzibala tira mwoka ewa wana magasa mafanka bini. Wanu wajoele makandida. Wanu zina naka ufikiri kaya watasi wakao mapoza chenima siuwa na ulawa zali. Ashe. Apo kati jifikiria mino wani amini. Ya ukaya karna uwe hakuvermeri mochi. Karna uwe hakandida. Na karna humilia hata mzima. Ehe, elipota linubu wadani kwa tawo mori na hokango jopa shao shao. Ewa mwendo wafanye, na mwendo nafanye ila hehali, wajuka yuhondo ambaru, wakune kamu namba. Gambalia, nukto naru, nendoma siwani na ziwaniye. Na mamjo zungulezi. Elukto ya handani. Mwuna jaineze watizi nuzi tirewa. Amina. Baze watizi na kaza norewa. Ema siwanga ajo utambalia. Yone mane kaunti na munga mungono. Ya jatambaze masiwa. Haukanga maamini. Natenanga maamini. Nyazimu. Na sanaka maamini mnazimu. Ya ukaya. Mwanadamu. Ya endesa asizi. Heno mnakahaza. Mwanadamu ya japa msareferando. Heno mnakahaza. Hapo na andeze tati mzuri. Na zemutu zingujure ina. Kamishia, tuwa maukaya, gasina 425 biro de vote. Aminukaya, Union Africaine, Union Européenne, ye Nations Unies, wadou shinda hena biroa wabehe jirishi. Wadou shinda hena biroa wabehe civil. Sa ebano nini mkingia, ebaraia. Adi wana wanuto kenara reme. Halu wa kizungu. Inu bila kontro bila. Azaliku tu abajau. Ya mewe wafanya. Na wakazi ya zao. Mkine mara yobe kai. Pasareje za nefula. Na chuko mnikaza. E kasi na namna hiyo. Humkini. Mzuwani wati ya fijo. Haukawa mtuwaliwe sabani kwa hile jawabu ni Sunhaji na Mahamudu ni mizele dikashwa nasionali ya uka hofunga sanabi ule mpango panuwa mtuwani wesawa rambuwa kama nga ofisi nifuwa mani mungi na lulungu msajeja unurenge mbariali ferumia wa mali kwa na kubani. Yote andani, ronauka karnauta akandatuhi.
wala politiki. Awangena mnujoka hanza. Ya waniye. Ema prison ye wala. Ya doka sina. Waduka makambani. Waturite zembuza hatu. Haina marujo mjia. Roto doa habibi. Okawalangu afobuli. Wala angu afobule, zila mipango zafanyi wale za servisi, zene sao. Alimama za. Basaya raru. Renwela yuwa niye. Na inye manama ya yama. Ya ukaya, sisi lianziyaru mwesu na nindo niyo. Karina ujua. Rene kinyume nezeno mwarizi aminiyo. Ukanga mwanawe namna na mweleza nize pwene za ripanga. Education politik, culture politik, clivage politik, alliance politik. Izo kazi na uriruhusu. Leo riundeba hanurende, nende rahime nezeno mwazila. Alafuwa raka wadisi. Kibiro politiki ya hili fai. Waruzisa. Wede shifu. Tawo deside kurambu. So alahadani ekuturo sudyo kutilo prizo tabadishu mhara. Nsi mhara. Natena nsi mhara. Haukaya. Raisa zani hamba nungo mbili, nungo mbioni. Hamba wadani wala kufanyo politiki kweli. Shabale katina tabia hili. Ea bidi, banema nalwa makini. Raza fikira zani hamba kwa tuzelewa. Shabale nge hachosha giriwa, haimiliwa hajwa, tahama tabuwa. Abogena mumparoni. Ba, haluwa kizungu. Le 24. Vanema kiesi yoto utilwa. Mubiro. Parwasha loskwaze utike kazi lewa. Zoto hamkilishia. Na mumparoni. Ripange parti ya nyumeni. Ito kaurege kumari ya nyumeni. Au hifadhi umoja eviliti ya hinti. Nga mumparoni. Mnambue. Manama hasabika sababani. Ya ukaya garjo hanisiwa. Emono ya lama. Nanimambie. Ina umla wa halara. Emona zavile koni. Emona zavile koni. Jabani. Emanama hamona sanukaya. Ela duani heziwa. Zimi jana mengumichana. Omnuto agari. Shaizo mjuwao. Buwanama. Bagide mulwe magarimu ya bahizi. Ekamrawa hiza gari. Ye transiteri, ye uhuzi se kato grizi, ne certificado non gage. Ndaba usamuzi. Kutamuruzi sa karta sa Interpol. Ema transiteri ni watu wao, hata zeduwa ni pia, we uhuzi siwa. Ye kato grizi, haukayo kwa wakumori, yone yarwa ya legali. Certificado non gage. Yone ya roa ya ukale garilinu kalitide neni. Ehe! Aba hamparisema gare ya nikoni. Waka tartibu zinji, haina mikonti ya kiatu. Yena isimu otojo unja ya ikoni. Hukutumila wa ikoni hamweni mbaru. Hata heni jionti pia. Kudadua hamia. Le directeur de douane, le directeur de cabine, le chef des armées,
ya ukana mwene mwapareza hama daba kwa zaikoni mwame ukana wa magarita alari ya tahao nungu yyo joka nyangu hanyo wabali ya buluki hama gari maini ya mwono mahanu rujubwa sulishiwa ya mwono mahanu rujubwa sulishiwa na mwambiyoni pepepe za buluki kasto mdiha Apa yang kata anda orang India nak kiri? Kenapa sih John? Hatta ini wasili nara jaleo. Oleh rai siak kahanjuwe pun dia badi. Kita mau nuatang kahanjuwe. Apa ke? Gam sabi kini mabian. Ya uka ram curi zeroza. Hauka hai na fikiran zanubi. Baswa wenji watoka ufaili haizo, uuzi badingo. Watoka ufaili haizo, uuzi badingo, uuzi kiburushia. Mitana mdoto wa aya. Wakangizo na wenjizo. Shanga maaminu ukaya. Na wada wantimizio. Ya ukaya entingi yo emilili tu. Hatu harinda aruzi milia. Yenzina sina ke tumtambalia mtsana ngenda raki na mina ndururi ami etsina ke tumjaharwa nkolo yazongo mtsana ngenda raki na mina hena ndururi yenzina rais azali usmani ngutofanyeze tadzimu za urengeza mvu ili arije harmo mzungu zungu wa umanishihana ilirujo wa mwke kama nzwa nguwa nasa na wende e kama mwalikuwa nzwa wende na wende na yote mana yeye ya mtoreani haukasi ngani wambao wana wakumaru wa mwase na rongu Walo harma tatibu mwanziani hondwa wa sulibani mguna wa sulishe. Haukasisi haina mre wa sulenti inu. Ekatilo wa bahatish wajo wakati wa kolonizasyon waka hundaze bursu. Ekatilo wa bahatish mre ale wa mesajeri maratibu. Saranzimi nafsa aswa sandizwit arraisa azalikari wambiao haina mre anjia manu. Ratozo wa bairo haduze. Ngea pashie. Yone mana rabaoka. Henye wa komore. Nyide isi wa shatanu. Ei mana mlu isi wa shatanu ili. Wanu wanziwa. Ganzo minote. Wanu wanziwa. Wano harumaze liste elektoral. Wajoka unabinu wabote. Rwanziwa, 308,311. 308,311. Yaro haruma mafungu mane ngani mararu mwarumlunga aina mtu mmoja au ze salinga zore na wao na mimi ndio mwatini mapenzi do wafisi dieti wanzo wa ifisili abonge wabandra gabili ban valuna 2021 karno fanya alliance sinam ukabala mwishi atamba mbuto ula yena mungu ya chomwa na chomwa chomwa yodi ya liyansi na mna leleo karnafanya ya liyansi sina mru vanu hata 2020 lazima rike makini ronencho vanu endao ea bili ea bili bawala jambayu no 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 endelea wala kamdi nongusa ea bili garendao masiwani Wanu wajoka uruaya ebe rambu ya opposition.
namkemakini kavati mzima bona paro fanyazi minae yode mane kao msina utuwa unjia pihoni ha mzima abu ya jeni adofangu na bina nchu utuwa ila handa huvi nja paro fanyazi mina mzima abu ya wala gima mrabuwe ukaba nunga nina tamaya nyumeni shaitabainu hoka ya inje inji soni ranzee shafunge shujaa shafuka timara utaikamu hii nibu wako mwono shaika mjavanu ukanga mwishi yao mwezi wa Oktobru si habiluka na rambe na mina njua nda mwaze mwotezinu nje tulwa manani nga mwishi yao mwezi wa Oktobru tabana alifanya guverno mapare ringa dini banga duna lisawa daga domsi sabotsi nje tulwa manani nga mwishi yao ya ukatifanya mitingi mbili hawa nakahamilukaya wala karichu haba na za sabuzi nga mwishi yao ya juma ya handani nga mdejei nga zume sila haya ukaya nga miwopoza wa herezi mwinu haukerezi mwinu gejwenda hule hawa nge amani kabati mbrutu yu anza kabati mbrutu anza amani mbora isi kabati mbrutu anza amani mbora ulama u ena mnuna beyu hoya niyo mbrasike ulama u watasao sutane mamadu mamadu katinaeza damba nigo mbrasike ulama u hasutane mwini mwinika jahunda mnamba nigo nima notablu no hali kadhalika ena mnuna kena mwamala ena mnuna renge mwana ya mbahare ya maswilishe baze tatibu zila kazi na ukiriwa juu yabo haukaya ere mwalisho ya bili gajofa niha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله Inzi, saba, awe saba, saba, ai, wewe shabu, waza, amujo shere za Facebook, sawa mwalimu, ndio labu kumika mwenzo vungu la Facebook, amujo, amujo shere za Facebook, shema fan, wa dei hola, les gens les disaient voilà dans votre clivage politique, éducation politique. Pouvoir politique, équilibre politique, alliance politique. Enfin, la fin de la photo. Non, mon frère. Moi, je t'arrête une photo.